Umai ropa fadwa katana usi na makuu beka wapendi. Usha uti makuu beki chia. Amai ropa. Kupi na imi. Kuna 5 city. Mama mtu mai koko. Shit. No, man. Anga rega. Achite iko na askana. Sho, mwana na uyu. Saka mwita say manje, babasha wa UK. Mwana uyu. Ndo ya ikoko. Saka, anza tuwa ni mapuriza. Mapuriza ikupu wacho. Iku charge office. No, na geza, regaende vanda ya iku koko. Ha, ni mwana uyu na imi. Kochi kunai, akateza ni mwana uyu. Okay, up there just now, anditi. Ni mwana wa skana.